Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mpenzi mtazamaji wangu, karibu katika kipindi chetu hiki cha dondoo za afya. Na kama ilivyo ada na desturi, katika kipindi hiki tutakuwa tukizungumza ima ugonjwa au tutakuwa tukizungumza ima faida inayotokana na tunda, mboga au chakula kutokana na matibabu. Na katika kipindi hiki cha leo, katika kipindi chetu cha leo cha dondoo za afya, tutazungumzia umuhimu wa matumizi ya maji. Katika kipindi chetu cha dondoo za afya cha leo, tutazungumzia umuhimu wa matumizi ya maji ya kunywa. Katika hali ya kawaida, Mwenyezi Mungu ameumba vitu vitano ambavyo hivi ni vya asili na ameviweka Mwenyezi Mungu kwa lengo la kuatiba katika mwili wa mwanadamu. Na wataalamu wakaviingiza katika utaratibu waliouita methods of natural cure. Methods of natural cure, yani njia za asili za uponyaji. Methods of natural cure, njia za asili za uponyaji ziko 5. Ya kwanza wanasema fasting. Fasting ni funga ama saumu. Na ya pili ni water therapy. Sasa leo tutaizungumza njia ya pili ya asili ya uponyaji ya mwili, yani water therapy. Kimsingi mwili umezungukwa na maji. 80% ya mwili wa mwanadamu umezungukwa na maji. Na kutokana na sababu hiyo, mwili wa mwanadamu unahitaji kiwango cha maji kila siku ili kuweza kujifanyia shughuli zake za kawaida za mwili na kuweza kufanya mwili kuwa salama, wenye nguvu na wenye afya. Na tunapozungumzia matumizi ya maji, watu wengi wamekuwa wakipata mkanganyiko na pengine wasijue ni kiwango gani hasa cha maji kinachoweza kuleta afya katika mwili wa mwanadamu. Kimsingi kila kitu kimeumbwa katika mfumo wa makadirio ama balance, na mwili wa mwanadamu juu ya maji umefanywa katika mpangilio ama balance. Kama tulivyosema kwamba mwili wa mwanadamu 80% yake ni maji, na mwili wa mwanadamu unahitaji maji kulingana na mahitaji ya matumizi ya mwili kwa siku, bila ya kujali age ya mwili wa mtu husika. Ndio kusema kwamba mwili wa mwanadamu unahitaji maji kwa kigawanyo cha 24, kwa sababu mwili wa mwanadamu unatumia maji katika muda wote wa masaa 24 akiwa anafanya shughuli zake na hata pale atakapokuwa amelala. Kwa hiyo kigao cha maji cha kawaida cha mwili wa mwanadamu ni uzito gawanya kwa namba 24, ambayo ni kiwango cha uzito wa mwanadamu, ambayo kiwango cha masiku au masaa ya siku katika siku anazoishi mwanadamu. Ugawanyo ama mgawanyo wa maji katika mwili wa mwanadamu ni uzito wake gawanya kwa namba 24, ambayo namba hii ni kiwango cha idadi ya masaa katika siku moja. Siku moja ina masaa 24. Kwa hiyo ukiwa na kilo 80 gawanya kwa kilo 24, kwa namba 24, ambayo jibu utakalopata ndio kiwango cha lita unazopaswa kunywa kwa siku. Ukiwa na kilo 80 gawanya kwa 24, idadi utakayopata ndio kiwango cha lita za maji unazotakiwa kunywa kwa siku. Ukiwa na kilo 100 gawanya kwa 24, ndio kiwango cha maji unayopaswa kunywa kwa siku. Ukiwa na kilo 50 gawanya kwa 24, hiyo ndio kiwango cha lita unachopaswa kunywa kwa siku. Mfano, ukiwa na kilo 72 ukigawanya kwa 24 inaingia mara 3. Kwa hiyo itakuwa ndio kiwango cha matumizi yako kwa siku ya maji, ambayo mtu mwenye kilo 70 matumizi yake ya maji kwa siku ni lita 3. Kwa hiyo utagawanya hivyo kulingana na kiwango chako cha uzito kwa gao la 24, utapata kiwango cha matumizi yako ya maji. Baada ya kueleza haya, labda ningeeleza kwa ufupi sana katika dondoo ya afya kwamba maji yana kazi gani katika mwili.
Maji yana kazi mbalimbali katika mwili. Kazi ya kwanza ni kupoza na kupunguza kiwango cha asidi katika mfumo wa digestion, yani usagaji wa chakula. Lakini kiwango cha pili ni kupunguza na kuua kiwango cha bakteria na kusaidia mmeng'enyo wa chakula katika mwili. Haya yote ndiyo kazi kubwa ya maji. Na maji yanapokosekana katika mwili au kupungua huleta madhara makubwa na kusababisha maradhi mbalimbali. Maji yanapopungua katika mwili husababisha maradhi na madhara makubwa katika mwili wa mwanadamu. Upungufu wa maji mwilini unaweza kusababisha kuziba kwa mishipa ya damu ya ateri inayotoa damu katika moyo na kuingiza katika ubongo. Mishipa hii inahitaji sana kiwango cha damu ili iweze kuwa na rutuba ya kutosha. Kwa ufupi, kiwango cha mishipa ya damu au uwepo wa mishipa ya damu katika mwili unahitaji kiwango cha maji ya kutosha ili kuhakikisha iweze kuwa hai na iweze kurutubika na hivyo kuruhusu damu kupenya katika mishipa ya damu vizuri. Hivyo inapotokea mishipa ya damu inapungukiwa na maji au maji yanapunguka katika mwili, tendo hilo au jambo hilo husababisha mishipa ya damu kusinyaa na hivyo kusababisha mishipa arteries inayopeleka damu katika ubongo kuweza kushindwa kufanya kazi yake vizuri. Matatizo mengine au athari nyingine inaweza kusababisha tatizo la upungufu wa maji ni heart attack. Mapungufu ya maji katika mwili yanaweza kusababisha heart attack ama shinikizo la damu ama mashambukizi la damu ama shambulio la moyo katika moyo. Shambulio la moyo ama heart attack linaweza kujitokeza pale mtu anapokuwa na tatizo la upungufu wa maji katika damu. Tatizo lingine ni mishtuko midogo midogo na mikubwa mikubwa ambayo inaweza kusababisha tatizo la kuzimia na kusababisha tatizo la stroke ama kiharusi au tatizo la kupoteza kwa fahamu. Kwa hiyo mishtuko ya moyo midogo midogo inaweza kusababisha, kwa sababu kiwango cha damu kinapokuwa na damu nzito kutokana na upungufu wa maji katika damu huweza kusababisha damu kuwa nzito na hivyo kusababisha tatizo la heart attack mashinikizo la moyo, lakini pia kusababisha tatizo la stroke au mshtuko mdogo mdogo katika mishipa ya damu na hivyo kusababisha moyo kupata mshtuko unaweza kusababisha tatizo hilo nilolisema la kupoteza fahamu au kupata shambulizi la mishipa ya damu na kupata tatizo la stroke. Tatizo lingine linaloweza kusababisha na upungufu wa unywaji wa maji au kutokuwepo kwa maji ya kutosha katika mwili ni magonjwa ya kibofu cha mkojo. Kimsingi kibofu cha mkojo kinahitaji maji ya kutosha. Unavyokunywa maji ya kutosha unapunguza asidi katika kibofu cha mkojo, lakini pia kusafisha bakteria zilizopo katika kibofu cha mkojo. Ndiyo kusema matumizi ya kutosha ya maji yanaweza kusababisha tatizo la infection katika njia ya mkojo, yani urinary tract infection, maambukizi katika kibofu cha mkojo ama katika mkojo kuwa madogo na hivyo kuweza kukirutubisha kibofu cha mkojo na kuondoa maradhi katika kibofu cha mkojo. Lakini pia upungufu wa maji mwilini unaweza kusababisha tatizo la kiharusi kama tulivyosema huko nyuma, mishtuko midogo midogo na hivyo kusababisha kurapcha kwa mishipa ya damu kutokana na pressure kuwa kubwa na kusababisha tatizo la kiharusi. Kwa hiyo watu ambao hawatumii maji ya kutosha wanaweza kupata pia tatizo la kiharusi. Lakini upungufu wa maji au matumizi madogo ya maji yanaweza kusababisha tatizo la nguvu za kiume. Upungufu wa maji katika damu unaweza kusababisha tatizo la nguvu za kiume kwa sababu damu inapokuwa nzito haipenetrate vizuri katika veins, mishipa ambayo inafikiwa na damu kwa haraka, kwa sababu katika tishu ama nyama za maumbile ya kiume ama kiume yanahitaji kiwango cha damu baina ya mils 300 na 800 ili kuhakikisha kwamba inapatikana stimulation ya kutosha ya mfumo wa kiume. Hivyo basi upungufu wa matumizi ya maji unaweza kushusha nguvu za kiume kwa sababu kiwango cha msukumo wa damu unaopeleka kwenye kiume huwa mdogo kutokana na uzito wa damu na hivyo kusababisha tatizo la nguvu za kiume.
Lakini pia inaweza kusababisha kuharibika kwa tatizo la ubongo, yani kuathirika kwa tatizo la ubongo. Upungufu wa maji katika mwili unaweza kusababisha athari ya upungufu ama kuharibika baadhi ya vitu katika ubongo, na hivyo kusababisha ubongo kushindwa kufanya kazi zake vizuri, na hivyo kusababisha tatizo la kupoteza kumbukumbu. Mapungufu ya maji yanaweza kusababisha athari katika mfumo wa ubongo, na hivyo kufanya ubongo kupoteza tatizo la kumbukumbu. Ndio kusema kila ambaye ana tatizo la unywaji wa maji wa kutosha katika mwili wake anaweza kuwa na tatizo la kusahau. Lakini pia tatizo la upungufu wa maji mwilini linaweza kuchochea kiwango cha joto mwilini, ambacho kinaweza kusababisha tatizo la homa au maumivu ya mwili. Lakini pia mapungufu ya maji katika damu yanaweza kusababisha kukua na kuweza kurelax kwa bakteria katika mfumo wa damu, na hivyo kusababisha mashambulizi makubwa katika mfumo wa damu na hata katika mfumo wa hewa. Ndio maana tunashauriwa matumizi ya maji, hasa kipindi hiki tunachoelekea au kuwa na tatizo kubwa la COVID-19 ama virusi vya corona. Tunashauriwa kunywa maji ya kutosha, hasa maji ya vuguvugu, na kuoga maji ya kutosha, na hasa maji ya vuguvugu. Matumizi ya maji ya vuguvugu angalau glasi 5-6 kwa siku, angalau glasi 6 hadi 10 kwa siku, ambayo ni wastani wa lita 1.5 mpaka lita 5 kwa siku, yanaweza kusababisha kiwango cha maambukizi ya virus za corona katika mwili kuwa chini. Yani virusi vya corona vinaweza visisurvive katika mwili ambao umepata maji ya kutosha, na hasa maji ya vuguvugu. Tunashauriwa sana kutumia maji katika kipindi hiki ambacho tuna tatizo la virus za corona. Kwa hiyo tunapozungumzia maji ama water therapy, tunazungumzia kitu muhimu sana katika maisha ya mwanadamu. Ukinywa maji unakuwa umeutengeneza mwili wako na kukinga na bakteria, lakini pia virus na fungus, na hivyo unaweza kusababisha mwili wako kuwa na afya njema kwa matumizi ya maji. Baada ya kusema haya, niwaombe tena tuweze kukutana katika kipindi kingine kama hiki cha Dondoo za Afya, ili kujifunza zaidi matumizi ya maji, vyakula pamoja na vitu mbalimbali vinavyoweza kusababisha ama kuleta faida katika mwili wa mwanadamu. Wabillahi taufiki, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.